ukambani mambo ni matatu. Sai wenye tunatambua ukambani ni John Kay na John Mbaka na Wilberforce. Au wengine mabunywere, manyerenyere, atuwatambui. Jana tu, juzi hapa tulikuwa tunasikia huyu nani akisema, Sola akisema ati John Kay amelala na bibi ya mtu. Uko na video, ulimuona? Bwana wacha ujinga bwana. We tulikuwa tunakupenda, lakini sahi ujinga yenye umingililia sisi hatuwezi tolerate. Huku kambani, wakamba ni watu wengine wanakuanga straightforward. Sijui huyu ni mkamba ina gani? Eti anasema eti John Kay amelala na bibi ya mtu, ulikuwa naye? Mulilala naye? Uko na video, uko na evidence. Sasa sisi tumechoka na propaganda za online. Sasa sisi chenye tunataka kuona huko ukambani ni wimbo za kutumbiza Mungu, wimbo za kutumbiza Mungu na watu wanadansu. Unajua kama unataka kujua region yenye nimependa Mungu ni Wakamba. Hii Kamba region wanapenda Mungu na wanapenda watu na wanapendana. So mtu kama huyu afai hata kuongelewa. Mtu kama huyu na sisi tutadeal na wewe properly. Tutadeal na wewe vilivyo. Kama unataka kuanza kuharibia mtu kama John K. Jina, na sisi kama mafans tukapa inje, tunamuona, tunamuangalia, na sisi kama my young generation, huyu ndio mtu tunafuata nyayo yake, kwa sababu we sahi nyayo yako ni nyayo mbaya. Kasolo na Masekete, nini tunataka mutuambie, muko gospel ama muko secular? Manake munatuchanganya sisi kama mafans, sisi kama maviewers na mabloggers. So munatuchanganya. Nini muna mara muko secular? Kama munataka kuingia secular, mutoke mara moja muingie secular. Na kama munataka kukua gospel, mukue gospel. Mwache kuchanganya watu. Sai ukambani mambo ni mahe. Mahe. John Kay, John Mbaka na Wilberforce. Hao ndio watu tunatambua ukambani. Kwa sababu hao ndio watu wanasukuma gurudumu. Hao ndio watu wanajua kushika line nyayo. Hao ndio watu wanatupeleka kwa nyayo mzuri. Wachana nao wakumbafu wawili wenye wanakuja maati sikia jina yao. Au watu waje ku confuse watu. Unasikia? Eti Masekete. Sikia jina yake. So nini? Amuna line. Nini muko confuse? Sisi mambo ni matatu ukambani. Ukambani ni John K, John Mbaka na Wilberforce. Andi watu wanasukuma gurudumu. Andi watu wanapeleka nyayo yenye tunataka. Injili inaingia kwa roho. Wachana nao kumbafu. Wenye sasa kazi yenu imewashinda. Munakuja kwa online kwanza kutukana hao watu. Unajua, wacha nikuambie kitu moja. Opponent, unajua enemy. Learn how to attack enemy. Wacha tu kuingia na kichwa yako vuvuvu. Unajua ukitaka kushika mwizi lazima wewe pia ukue mwizi. Sasa hao watu kama wanasukuma gurudumu injili vizuri, vilivyo. Benejinsi watu wa jamii ya Wakamba wanahitaji. Wewe ende umulize brother yangu, naona unafanya kazi mzuri. Hii kitu inafanywa kuliko eti sasa unaenda kusema kwa internet eti John Kay amelala na bibi ya mtu. Hizo ni ujinga na ufala na ukiritima na uginizum. So wewe atuna tutaki kusikia mambo yako. Manake sisi sasa sisi kama mafazi tumetoka kwako, ulikuwa mtu mzuri. Lakini sahi umeharibu hata jina yako. Kwa sababu kama unatukana mtu kama John Kay, mtu mwenye tunamjali, mtu mwenye anatuvalu, sisi kama fala anatoa kitu mpya, jipya. Tunamtambua. We unatoka mahali, unakuja, unaanza kuongea vibaya. Bwana sisi tukutambui. Sisi tunatambua John Kay, John Mbaka na Wilberforce. Hao ni watu wanapenda wananchi. Wanadumia wananchi. Hawana roho chafu, hawana roho mbaya. Wewe ushaisikia John Kay akiingia kwa media eti akisema yeye mara Masekete kumbaya nini? Huyu mwingine anaitwa nani? Asolo. Usaisikia? Hakuna uwezi sikia kwa sababu au kazi yao wanasukuma vizuri. Au mwendo yao na vision yao iko juu. Au wanataka kitu yenye ita impress wananchi. Kitu mafunzo yenye itaingia kwa wananchi. Sio mambo ya kuingia kusema bibi ya mtu wao. Kwanza wewe ndio unakulanga bibi ya watu. Wewe ndio unasema bibi ya mtu anakuliwa. Wewe ndio unakulanga bibi ya mtu. Kwa sababu tushakutambua, tushakujua. Sasa unataka tutoe tension yetu kwa John Kay na tulete kwa atuwezi bana, kichwa yetu sio mbaya. Atuwezi badilisha maneno yetu na atuwezi kuja kukufuata na maneno yako mbaya. Sisi tunawajua wale watatu. Na mambo ni matatu. Hiyo ushike. Mambo ni matatu na watu tunajua kama majiraf, macrocodile huko kambani. Ni John Kay, John Baker na Wilberforce.